na tuko mstari wa mbele kama wamama. Mpaka na furahi tumepokelewa na mama wetu kama county commissioner amepresent. Sasa mimi nimefurahi sana kwa sababu wamama tuko mbele. Kwa hivyo bila wamama hatuna mahali tunasonga. Mpaka unaambiwa ukielimisha mama umeelimisha jamii. Na sasa mama ndiye malezi, mama ndiye kila kitu. Kwa hivyo wamama tukishikana amani itaendelea. Wamama ndio tuko kwa malezi kushinda mbaba. Kwa sababu ndio tuko kwa nyumba. Tukisema peace kwa youth, hiyo peace inafanya kazi. Kwa wasichana inafanya kazi. Sasa mama ndiye kila kitu. Ndio maana nashukuru viongozi wetu kutuweka pia wamama mbele. Na furaha kubwa, asanteni, na tunazidi kuhudumisha amani. Mimi mwenyewe nikiwa Muislamu najulikana kama Fatu Yusuf. Kwa hivyo dini ya Kiislamu kama Sheikh aliposema, peace inamaanisha Islam. Islamu yenyewe ni amani. Sasa kwa hivyo Waislamu wengi wanapenda amani, na kama hata Kenya yetu kama hakuna peace ungekuwa watu wako ndani ukikosa amani. Kwa hivyo mimi ningeomba tu viongozi wetu tutoe corrupt, kwa sababu corruption ndio inaondosha peace. Bila justice peace pia haipatikani. Kwa hivyo tungependa justice ifanye kazi ndio tuzidi kutulia na amani. Tukiona corrupt watu wataanza kuzusha, ukiona fujo ingine unaanza kuzusha, unaua ile peace. Lakini kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Tunatangaza amani, amani. Kwa pamoja tusemeni amani.